Eh, Mungu wangu. Mbona hii hesabu ingii? Eh, ama ni njaa? Wacha niweka ka kitu. Eh, hadi sikanishi kitu bwana. Chaikae. Hii sukari imeisha. Imeisha gani? Kama unga imeisha, kama mchele kameisha. My lord. My lord, are you under? Ni mafuta imeisha, kwani leo nitapika nini? Acha nipigie wazazi simu. Wazazi hawezi niacha nikae njaa hivi. Halo. Wadi dad nimeishiwa huku. Sina anything kabisa. Na last week uliniambia ningoje hii week utaweka kitu. It next week. Bula. Unaanza kufuatilia inakuwa ni next week. Ikiwa ni next week ya hii Ijumaa, ukirudi tena Ijumaa unakuambia next week. Ukija kwa next week ya hiyo Ijumaa, tena ni next week. Guy, sasa next week nikae aje sasa? Hey. Ai, sikii nitakufa. Wallahi sina kitu, siweke tu hata so pass. So peke yake. Nilipiga nduru. La wakati nilikuwa napiga nduru. Hawasikii sauti. Napiga nduru lakini hawanisikii. Next week. Sasa acha nione vile nitafanya. Ni poa. Next week. Kwani wanataka nikule mawe ama nini? Hadi next week. Mungu wangu, mbona unaniteza mimi? Ipo siku. Na Ndiema na comes repover. Wa! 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 W